kuna wanafunga. Sasa hata unioni hapa. Ah. Nikapata sabuni ziko na nywele na ukitoka huko vile nilikuona haukuwa kuoga. Yani, mimi I'm sure. Ulisema gai ploti zitaishi na amani. It was very magical kwa sababu mimi na sio choo inaingia kwa watu wangu. Rasta atoke na maziwa kwake kwa nyumba badala ya kutupa kwa dustbin anaenda kumwaga mwaga kwa choo. But hiyo maziwa ni kama ilikuwa mara. Kwani ukunywagi yogurt? Yesu. Kiateka sikiza, iliacha kusumbuana kwa nyumba. Karano wako ndio anaingia gai choo. Endo mimi. Ah, hiyo ni baada ya wewe kutoka. Hizo vitu unasema. Si mimi nimetuwekea choo kwa nyumba. Bora niende pale nje. Hapana. Unajua ni vipi? Unajua na nimekulipa lipa rent on time miezi 2 tatu. Unanitafutia makosa. Hata bibi yako. Bosi ulisema sijui na wanikaga ziko aje. Mkamalizana na bibi. Ulisema sasa sasa umeona una shida yangu nyingine. Ni kuingia choo. Choo nayo hata kama ni choo kutumia au acha kumwaga maziwa. Mimi sina problem. Kwa sababu hiyo maziwa vile inakaa it is very disgusting. So unafikiria mimi ni mjinga sielewi chenye unamaanisha. No, hakuna mtu amemaanisha kitu. Si ni mimi ningekuambia. Hii plot iko na nyumba ngapi? Sasa ziko mimi nakwambia baada ya wewe kutoka. Sasa you are very mad. Mbona unielewi ile kitu mimi? Mbona nakuelewa, nakuelewa lakini mbona unataka ikue vita? Mbona maisha yangu unakaa ukiyafuata nikiingia mahali? Sasa uliharibu vezi unakojolea kila mahali. Ukaharibu kila kitu huku sasa unataka kuanza kuharibu choo. Unajua kumwaga maziwa kwa choo vile na vile maziwa inakosa. Unajua sasa hizi basi nifungulie hapa niingie. Nifungulie hapa niingie. Endo tumie ile geti nyingine. Wewe umeanza matusi sasa. Nifungulie hapa niingie. Amazing. Na mbona hii mkono yako ni kubwa kuliko hii? What are you saying? What are you saying? Anyway, what is he saying? It's very magic. It's very magic. Why even you know that nini? Wewe siku moja utatakuja kupita na yeye. Na nikuona ukiongea na bibi yangu tena pale. Ile kitu bibi yako wachana na yeye na mimi. Na mambo ya choo mimi natumia ile choo iko kwa nyumba. Hizo zako unasema huko sisi. Sasa ya hiji ndio sisi. Hiyo nje hapana. Uliza karano wako. Karano ndio ana vitanga huko. Na hii nyumba tuko nyumba 37. Kwa hiyo watu 37 wanataka kuniambia ni marasa tu wako na shida. Okay, na sabuni iko na nywele ulitoa wapi na wewe ushage kichwa? Hii ni maajabu. Vyombo zangu maybe zinakuaga na nywele. Hai, kwani ni mzee aje? Haya, hata picha ile geti. Haya pia wewe uko na maisha yako wewe. Wewe pia uacho kuvuta. Na unajua lazima nijue. Mwisho utakuja kuvurugana na wewe hapa sasa. Lazima nijue. Wewe utakuja kuvurugana. Lazima nijue rasta. Na ukae kwa nyumba yako wewe. Na tunataka kuweka furahi by the way sijafurahi. Hata huko ufurahie. Kwani wewe unataka kufurahia choo ikiharibika? Maziwa nani wenda maziwa kwa choo? Na kwanza kama unanunua yogurt na unataka kukunywa acha kutupa kwa choo. Hata utupe kwa dustbin huko. Amazing. Nile maji kwa. Ni anaweza kuwa ameiba hadi kifuri. Mkuu mnatumia hiyo gate?